Salamu ndugu wananchi, MC wenu Babu Ayubu ninawaleteni habari japo kwa kifupi kuhusiana na huyu mgombea wetu bwana Joseph Haule. Mpeni kula zambio kwa sababu yeye ni mpenda watu, ni mpenda amani na ni mtu mwenye huruma kwa wananchi wote. Kwa hivyo basi naomba ndugu wananchi mumpe kula yambio. Basi hivyo basi ndugu wananchi, tafadhali namkaribisha mgombea wetu bwana Joseph Haule ili aje aweze kuzungumza na wananchi. Okay. Na hivyo Joseph Haule mwana mslope guns, nadhani nimeletwa niokoe hiki kizazi. Mimi ni mwana siasa niliyebarikiwa na Mungu, nimeletwa kwenu ungwana ndio kupunguzie machungu. Mimi ni mteule kusindwa jangwa na Sahara, ndio maana nimetunukiwa cheti cha juu cha utawala. Na kima kuliko mfano wa Suleiman, msiba na wasi, na hii nitadhihirisha pindi mtakaponipa nafasi. Actually, nimedhamiria kuwasaidia taifa lenye nguvu duniani, ndio Tanzania. Jamani, makofi tafadhali basi jamani. Ni mambo madogo tu nadhani nitarekebisha mkinipa visiku vichache. Uchumi utapanda ile ghafla bintu, nataka mpaka Matonye afundishe chuo kikuu. Nchi ya Tanzania itang'ara ile kishenzi, na nitahakikisha kila Bamedi anamiliki benzi. Nitafurahi dada zangu jamani. Basi endeleeni kunisifu kwa nyimbo na mapambio. Nipeni hii nafasi jamani, hamuoni hali ni mbaya? Nataka kuigeuza Tanzania kama Ulaya. Cha kwanza nitakachofanya nitafuta maskini, wanafunzi mkafanyie practical mwezini. Kwenye mahospitali nitamwaga dawa kama mchanga, nitatambua akaunti kwa kila mtoto mchanga. Mabomba tatoa maji na maziwa nchi nzima, watu wa vijijini mtasahau habari za visima. Nitafadhili wachawi waweze kutengeneza ndege, kila mtu awe na yake Makonda na wapiga desi. Nitafurahi wa Tanzania jamani. Si ni kweli na kubadilika jamani. Basi mimi mkombozi wenu jamani, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na mina nikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hata mtu taishika. Okay, wafanya kazi wa serikalini na tunangaa hamna magari, yani hata mikwete. Hii ni ashadi. Nina mpango wa kuongeza mishahara iliyo minono, madamia ya ide ya mwanzo iliyofanya mfanye migomo. Nitawapa nyumba nzuri na magari ya kifahari, watu watachangaa mtakapopita kila mahali. Mkulima kila mmoja nitampatia trekta, nadhani hiyo kidogo itasaidia kunyanyua sekta. Nitauza nafaka zenu bilioni kwa mabilioni, watu midomo wazi kama wamekamatwa ugoni. Walimu zawadi zenu nimezificha moyoni, nadhani mtazimia siku mkizitia machoni. Weache tu mtafurahi nyinyi, ila hapo hapa mpai mtu mwingine niwekeni mimi. By the way, polisi wote mimi nawasifu, jinsi mnavyokwenda sahani moja na walifu. Sasa kila mmoja nitampatia helikopta, nadhani hiyo wote hapo hamjawahi kuota. Na hiyo wa Tanzania mtalala milango wazi, in fact na uhakika wa kudhibiti ujambazi. Nitajenga barabara tano tano juu na chini, nitajenga kumbi nyingi sana za starehe baharini. Ninapenda kuliko mshumaa kumulikia wenzangu, mtakao jumba kiuchumi tutagawana vya kwangu. Nitafurahi wa Tanzania jamani, si ni kweli na kubadilika jamani. Basi mimi mkombozi wenu jamani, na nitafuta shida zenu zote. Hivi ni nani? Ni viji mambo na mimi nikera kweli kweli mimi. Basi hali itabadilika sawa, na hata mtu taishika. Okay, ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea. Naulize hivi, kuna mtu ana swali? Basi ajitokeze ili aweze kuuliza swali. Ye ndugu zangu, huyu msipe uongozi sio vizuri, mwongo tu mnafiki na kiburi kimsuri. Anamgopea sana, sijui kazaliwa muda gani, alipatie dawa la siri. Hao wakati wa mkuu zile za kipindi kile, amepitapita skuli lakini mambo yake si mazuri. Wala tusimtetee, atatuangamiza. Baba nisubiri kwanza, uchaguzi umekwisha. Tumemfuma nyama kwa Kalumanzira anasafishwa. Kalumanzira akamwambia, ehe, shida yako, elezea posta posta kabla jina japanda. Hajakaa vizuri mashatani ziaga Mwanza, kakunukula kwa kasa kimbunga amejitanja. Tulisikia kisema kwa sauti kubwa kukarikia, waungwana munisaidie. Ndio nitamaleza uongo mtupu, babake ameliwa. Waungwana amempeleka jau mpaka kaibiwa. Yupo hamna tafu na books, ameweuka, hajatulia huyu mpepeni. Ni sauti losikika kutoka kwa mzee wa pembeni, sijui msaidizi mganga au mpelelezi. Na kwa taarifa yako uongozi upati ng'o, labda rudi kwenu uende ukapunja tunguli, na waganga wako walezi upati kitu hapa, hata utoe chapa. Je, wananchi mmenisikia? Kwa huyu jamaa hatufai, na inafaa kumchukia. Hatumtaki, aondoke toke.
tunahakikisha tumchagui, kwa sababu jamani.